Mtazamaji, unakumbuka huyu afisa wa polisi ambaye ali attempt kupiga risasi gari yake kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga wakati maandamano yalikuwa yanaendelea hapa nchini Kenya, lakini pia akajaribu kupiga risasi na kuweza kurusha tear gas kwa gari ya media ya Azimio la Umoja. Kama vile unamuona hapo kwa screen sasa, inasemekana kwamba yuko hospitalini na ameweza kufungwa mguu. Kama vile unaona hapo ukurasa wake wa kijamii wa Twitter, aliandika kama vile unaona hapo kwa screen, and I quote, "Yesterday I said it here that if you want to live longer you must respect Baba Raila Odinga and God. Now look what happened to the guy who was used to assassinate Raila Odinga." Unaona mtazamaji, huyo ni ujumbe wake. Nasema kwamba ukitaka kuishi vizuri hapa nchini Kenya na duniani, unafaa kumheshimu kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga na umheshimu Mungu. Kwa hivyo huyu jamaa sana zipokana kwamba yuko hospitalini, na ukimwangalia hali yake sio nzuri sana, kwa sababu mguu wake unaona pale umeweza kuwekwa plaster, lakini pia anaonekana kwamba kuna mambo ambayo yalimtokea tu.